Hello, karibu katika channel yangu na leo nawaleteni recipe ya mkate wa maziwa mtamu sana na laini kutengeneza nyumbani. Kama ni mgeni kwenye channel yangu, tafadhali usiache kusubscribe, usipitwe na video zangu za kila wiki. Kwenye bakuli la kufanyia kazi utaweka siag yako vijiko vitatu, sukari nusu kikombe pamoja na yai moja na utachanganya vizuri mpaka vichanganyike. Baada ya kuchanganyika utaweka maziwa ya uvuguvugu kikombe kimoja na nusu na uchanganye vizuri. Na maziwa yakishachanganyika vizuri utaweka hamira kijiko kimoja na nusu na utatumia mwiko kukoroga vizuri mpaka ichanganyike. Kwenye bakuli lako la pembeni utachanganya unga wako pamoja na chumvi na utaanza kutengeneza donge lako. Na tumechanganya chumvi kwenye unga mwishoni kwa sababu chumvi ukichanganya mwanzoni kabla hujaweka hamira inaweza ikapunguza nguvu ya hamira kwenye mchanganyiko. Utaendelea kuchanganya vizuri mpaka utakapopata donge ambalo unaweza kulisukuma ama unaweza kutumia mikono yako kuanza kulikanda. Lakini hapa pia unaweza ukaanza kukanda kwa mkono mpaka ukamaliza. Baada ya hapo utaweka unga wako katika sehemu yako ya kufanyia kazi na utakanda. Na kama mnavyoona unga wangu hapo ulikuwa unatanata kidogo lakini hauna shida. Utaweka takriban vijiko vinne vya siagi ambayo tayari imeshalainika na utaanza kukanda unga wako mpaka ukandike vizuri. Na nilitumia dakika 6 mpaka 8 hivi mpaka kuhakikisha kwamba nimepata donge ambalo limekandika vizuri na laini. Mkate huo unahitaji donge ambalo ni gumu. Baada ya kukanda unga wako utapaka chombo chako mafuta na utaweka unga wako tayari kwa kuumua. Na nilitumia takriban dakika 20 kwenye kuumua unga wa mkate huu. Na baada ya dakika 20 unga wetu ulionekana kama hivyo. Na utautoa kwenye bakuli lako na utaukanda kidogo ili kutoa hewa. Na baada ya hapo utaanza kutengeneza shape ya mkate wako. Na kwenye kuchoma mkate wako inabidi ujue chombo ambacho unakitumia kina size gani ili unapokuwa unasukuma mkate wako ujue kama ni size ambayo itaingia kwenye chombo chako. Na mimi huwa natumia njia kama hiyo na unaweza kupima kama unajua sentimita ya chombo chako cha kuchomea ni sawa, lakini mimi nimetumia njia hiyo ili kuwaonesha wale ambao hana chombo ama anachomea kwenye chombo chochote, unaweza kukipima hivyo na ukazungusha kama hivyo na tayari utapata shape ambayo itakuwa inaingia vizuri kabisa kwenye chombo chako cha kuokea. Na baada ya hapo utasukuma kidogo hivi kama hivyo na utaushepu vizuri mkate wako na utaweka kwenye chombo chako cha kuokea na ufunike vizuri uumue tena kwa dakika 10 mpaka 15 kabla ya kuchoma. Na baada ya kuumua kwa mara ya pili unaonekana kama hivyo na utaweka kwenye oven kwa moto wa 165 kwa dakika 28 hivi mpaka 25. Na baada ya hapo mkate wetu umetoka kama hivyo, ni laini. Utachukua kipande cha siagi ama mafuta na utaupaka mkate wako, na hii inasaidia sana kuulainisha mkate wako na utauacha upoe kabla ya kuukata. Baada ya hapo kama mnavyoona mkate wetu ni mlaini sana na kama mnavyoona umetoka ni mtamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu, tafadhali share, like, comment. Na kama ni mgeni pia usiache kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki nitakazokuwa naziweka hapa.